Mtu umenifurahisha ni mama ya Oscar. Mama ya Oscar amekuja. Mama ya Oscar kasema nini? Mimi wasichana wa Nairobi mimi nimechoka na wao. Mna nilikuwa nimehapia Oscar maishani. Nikamwambia kijana yangu, mimi sasa huyu umeniletea ni nani? Nikaangalia huyu msichana na nikasema wasichana wa Nairobi watokagi kitu. Na sasa hiyo nimemuletea nani? Nimemuletea msichana. Huyu msichana ninamjua. Mimi niliona mama yake Oscar amekuja amebeba msichana. Msichana amekuja akawekwa hapo. Msichana kalida tukamwangalia. Ah, tukasema okay, hata karusi anavaaga kalida inafika karibu nusu ya miguu kabisa juu. Tukasema okay, acha tupatie mama a chance. Tuone ameletea kijana wake nani. Ah, tukaangalia Tracy. Tracy, sasa Tracy. Oscar na yeye. Mama yangu ni komanda. Najua mama yangu mimi ninapenda bado. Michelle tukamwambia jamaa za Michelle amesema hakutaki ni nini wewe. Michelle wako picha yake iko huko na Pius. Michelle naye anachekanga kwa hizo tu videos. Ama ni mimi naonaga, baby Sheru anacheka ukimwangalia kwa hizo tu video. Na ndio anaanza kusema, niko na mimba mimi nataka Pastor Eric, mimi ndaolewa na Pastor Eric, mimi sitaki huyo. Mimi ndaolewa. So, Tracy amekuja tukasema, ah, mama ni mzuri, mama wa ushago, mama ya Oscar, very good. Because hatuwezi kubali tuangalie vijana wetu wakipotea. Sasa yeye amesema mimi nimeletea kijana wangu nini? Nimemletea msichana najua hata familia yao, najua hata mahali ametoka. Tukamwambia lakini mami, hii nguo umeona ni mzuri. Ah, Michelle akasema ni mzuri kijana mgani anatafutia kwa mti. Nyinyi ni wajinga. Kana cheka tukasema wewe kuwa serious. Kuwa serious kwa hii kipindi wewe acha. So Tracy nimeona yeye sasa amekuwa ni kama therapist. Sasa mimi nimeona ameanza kuambia Oscar, you see Oscar, mama yako aliona vizuri ufaulu maishani yako na sasa ndiye akakuletea mimi. Mimi ni msichana mzuri. Mimi, you see, now you see because ninaonekana ume go through a lot that nikasema Tracy, hiyo si kazi yako. Tracy badala akuja akimwambia oh you looking good, I love you. Sasa yeye amekuja akiwa therapist. Anamwambia sasa unaona vile mama yako anameona akuletee msichana. Tukaambia wewe Oscar no, itabidi unyamaze useme mama I don't want this kind of a woman. Mimi najitafutia mtu mwenyewe. Sikutafutiwa watu hapa. Hata huyu mwingine ni pia usalikusidi alikusukumia. Pia usalisukumia alisukumia Oscar kamwambia this one. No wonder mama amesema kama aliletewa kama aliletwa mpaka msichana ushago. Si mimi pia nimemletea huyu. Si Nairobi mimi nafunika chita. Mimi nafunika aibu. Sitaki aibu. Mama kaambia kijana wake mimi nimekuletea umsichana. Huyu msichana atastar. Mimi na tukamwambia mami lakini huko unajua huyu msichana hata wewe. Ungefanya tu ka introduction wajua. Na mama amesema hakuna. Mama ya Oscar amesema huyu ndio kijana msichana anaolewa kwa boma yake. Amemuitikia. Sasa Oscar tunangoja aseme unajua mam mimi ninapenda sasa Michelle peke yake. Tumwambie sasa Michelle wezi shida hapa ukisema Michelle wewe uchukue huyu Tracy akuwe mwalimu wako. Sasa Tracy na mama watakuwa wanasukuma kwa Oscar katakuwa tu hivi. Oscar, wewe si mama kama mwanaume. Tracy na wewe, mtu akienda pale uendangi ukianza kuambia hii sasa unajua haya my medicine, I don't know what. You have to be romantic. You have to tell the boy you're looking good, you're so handsome, I love you. Mwah! Siku mbele ya mama. Okay, kabisa acha kufundisha watu hivyo. Mbele ya wazazi hawa ni wa Afrika, these African mothers. Wenye wamesema kuna